Siku ya leo kila sehemu tutapeana 20-20 ili kama kielelezo, alafu yote title ambazo ziko tayari, zote ambazo ziko tayari sasa hivi ni 6,232. Tutafanya ni kushukuru wote waliohusika kutimiza kazi hii. Maana sio mimi peke yangu nimefanya, ni teamwork. Mwanzo kabisa nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta, serikali yake ambao wametusaidia kule upande wa Nairobi kumaliza hii kazi. Sisi tumepima pima hapa, tumechora chora, lakini mwisho inabidi tuende wapi? Nairobi. Na tumepata ushirikiano mzuri, na mnajua Jubilee ni kusema na kutenda. Na tumetuma shukrani kwa serikali kuu kwa ile msaada tuliopata. Kisha nataka kushukuru Waziri Fahima ambaye Mheshimiwa Deko amesema ni fupi lakini mzizi yake hatujapima bado kule chini ni mrefu ama ni kiasi gani. Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa Fahima na timu yake ofisini na Vincent Osewe na Masavea na watu wote waliohusika katika hii kazi na komiti za mitaani ambazo zilihusika katika kupima haya mashamba. Chungi. Lapo akifuatiliwa na Tizatoza. Wale wa Matondoni mjitayarishe tafadhali. Mohamed Swale Mohamed sana. Na Said Mohamed mama. Mimi Jane Wambura Kiora kutoka Mapenya. Mimi nashukuru sana siku ya leo. Ninashukuru sana kwa sababu sikuwa natarajia hata kama kuna siku itafika nipate title deed. Naitwa Twahulali, ni kazi kutoka Shakani Kiunga Boda. Nashukuru sana kwa mchango wa Fahim Twaha pamoja na wenzani wake. Nashukuru kupata total deed si matarajio yetu kwa sababu sisi tuko mwisho, si ndio? Khadija Hussein Mabitu. Mimi ni wa kutoka Bargoni. Mimi ni aware. Sikudhani kama nitapata hii hati miliki. Nimeongojea kwa miaka 15 na sasa nimepata, ninashukuru. Jackson Mutunga Mekwa. Nashukuru siku ya leo mara ya kwanza kupokea title. Kupea cheti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alafu namshukuru gavana wetu kwa mambo ambayo ametutendea siku ya leo. Jina naitwa Kamari Athman kutoka Matondoni Amu County. Tumeshukuru sana leo kupata total deed zetu. Ni mara yangu ya kwanza kuona total deed. Namshukuru sana bwana gavana wetu Fahim Yasin Twaha kwa kutuletea total deed zetu. Kwa majina naitwa Abdulrahman Muhammad Atik. Mimi ni mkazi wa Wioni. Tuna furaha leo tumepokea title deed. Tunamshukuru sana gavana wetu wa Lamu. Na inshallah maeneo mengine pia tutapata kama maeneo tunategemea, maeneo ya Kililana ambao tuko na mashamba miaka nenda miaka rudi hatujapata title. So yeye ndio tunategemea. Yeye ndio tegemeo letu na ndio yeye mtetezi wetu. Badi Abdalla Madhi kutoka Baragoni. Elezea. Tukisikia mambo ya title kutoka zamani hata sura zake hatuzijui. Mimi naitwa Sharifa Mohamed Fumo, mkazi wa Kiunga. Nina furaha sana leo kuipata hii karatasi ambayo ni ya ardhi zetu. Ninatoa shukrani kwa wote na mkubwa mwenyewe Fahimu na wengine wote nawapa shukrani. Mimi ni mkazi wa Mkoa, jina langu naitwa Omar Hussein Omar. Nimezaliwa hapa na nimekulia hapa na sikutarajia mambo haya kukua yatanifikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alafu nashukuru na county government, namshukuru pia governor kwa ametufanyia bidii kupata hii. Manake si mara ya kwanza tumeahidiwa mara nyingi, karibu miaka 15 tu walio tukiahidiwa lakini hatuzioni. Lakini tunashukuru kwa wakati huu governor kwa kutufanyia bidii na kupata hizi title.